Before niendelee na maneno mengi, ni heri washirika wajitambue ndio tuarike pasta kwa neno la leo. Ama ni aje? Amen. Nikakaribisho. Mwami Yesu afunge. Masi na wana bali morini, morini wa Bungoma, sisi na ana hicha kusa bako elenga na hupa ni. Hallelujah. Again, I'm going to say, you're my watch. Hot chili, you know.